Muda unayoyoma. Ilikuwa siku 14 na sasa zimesalia saa chache kwa makataa ya muungano wa Azimio kwa serikali ya Kenya Kwanza kumalizika leo usiku. Okay, ready. Huku kukiwa na hofu ya kuandaliwa kwa maandamano kote nchini. Hivi ndivyo hali ilivyo katika moja ya ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga. Ulinzi umeimarishwa katika ikulu hii ya Kisumu. Wananchi nao wanahisia mseto. Wanaunga mkono wa maandamano, wanataka gharama ya juu ya maisha ipunguzwe. Mass action ni sisi, sio papa. Sisi ndio tuko na power. So sisi ndio tunaambia papa awe kama prefect wetu. We are glad that baba can speak for a few this time. But I don't know whether there will be anybody to speak for us in the time to come. So this is a good course of action. Wangefanyia raia kazi. Atukatai wako kwa serikali. Lakini wajali raia kwanza. Wawachana kuvitana, wapigana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunataka raia afurahie maisha. Wanaopinga maandamano pia wana sababu zao. Mass action, mimi partially sikubaliani naye. Kile kitu kiko kama baba naona kuna issues, Atafute mzee Ruto wakae chini, watafute consensus. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Baba anajisumbua tu. Kile kitu ambacho anayesafanya, wale vijana ambao anaweka kwa ground ili wakuje wafanye mambo ambaye hayatawapatia chakula kwa mesa, awaandike kazi. Akona uwezo wa kuwapatia kazi. Kinara wa Azimio Raila Odinga anatarajiwa kutoa mwelekeo hapo kesho. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.